kuna watu wanajifanya wao ndo wasemaji wa wilaya au serikali kijumla. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, nililokuja kulisema hapa nikiwa mkuu wa wilaya hii ya Magharibi B, soko la mnada lipo Jumbi. Kwa sababu swala la masoko na minada, mkuu wa mkoa alilitolea taarifa rasmi, akasema kibanda maiti kutakwenda bidhaa zinazotoka Tanzania bara za viungo, batata, vitunguu, karoti na pilipili. Mazao yanayotoka shamba yote bila kujali nini, kwa maana ya Unguja, yatafanywa Jumbi. Ndizi mbichi zinazotoka Pemba zitakuja Jumbi. Hilo ndio tamko lililotolewa. Tukaenda kuzungumza kule mkutano, kamati yenu na kamati ya Shimoni, tukaomba tuletee majina ya madalali wa ndizi. Kama tunamudu tugawe, tuseme madalali watatu au maajenti watatu wanne wapeleke kule, waliobaki wengi waje huku, kwa sababu kwa Zanzibar soko kubwa la mnada ni Jumbi, halipo jengine. Lakini kauli iliyopo mpaka sasa, Jumbi ndiyo soko kuu la mnada. Kuna mnada tulielekeza, nasikia watu wa mihogo, machungwa, kwa sababu hapa kuna watu wanataka kuharibu. Tunajua tuna changamoto zetu za hapa, soko chafu, wafanyakazi wachache, hilo nalijua. Tutakuja kuliweka sawa. Miundombinu ya hapa tunajaribu kuweka kifusi, nyakati zilikuwa sizo za mvua. Mvua alhamdulillah inaisha, tutaweka sawa soko letu. Lakini na sisi lazima tufate maelekezo ya serikali. Tutakapojichukulia tu hatua mikononi, hivyo sivyo. Na wakati mwingine mnasema wakuu wa wilaya wakali, tunakuwa wakali kwa wale ambao hawasikilizi maelekezo. Mnada, mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa akaeleza vizuri sana mnada wa gani utakuwepo, soko gani, ili kila soko liendelee na shughuli zake. Sasa tukisema hapa kaja mtu katangaza mnada wote waende kibanda maiti, hapa soko linakufa, nani alomwagiza? Kwa hiyo nilisikia mnataka kauli ya wilaya. Kauli ya wilaya, soko la mnada Jumbi. Waliojipeleka kibanda maiti, kule kibanda maiti tumeka banda moja tu la shughuli za mnada, na hatujaelekeza watu gani watoke kwenye maeneo mengine waende pale, kwa sababu waliopo pale tayari wametosha. Sasa ukijipeleka kule huna nafasi, kwa sababu walopelekwa kule wote wamepewa namba na maeneo ya kufanyia biashara, au sivyo? Ukijipeleka kule huna nafasi, na huku tunakunyima nafasi. Utakuja kusema nimenyang'anywa kiinua nini changu uchumi, ndio ninapopata riziki, lakini riziki unaipiga teke mwenyewe kwa kukiuka taratibu za serikali.